after. Chita. Kamtiko. You've not seen anything yet. Okay. Let's go. Again. Wenze na mafoni ya ngati? Angana kuno? Wenze na mafoni ya ngati? Tata. Pochoka mnyomba, unachoka panja? Tena wana kwa mfri. Okay. Mabwa anatenga i-drink. Mabwa anaitenga. Nengu yena mginzi. Nae.
Venha com plástico. É, na banana vica. Pena vica. E na banana choco mais bonito. Una coisa na hecho, sí, una coisa. Lo que choca. Una enda coche. So una choquera o manche. No enda.